Okay, unajua moja ya mambo ambayo yanatufanya vijana wengi tunashindwa kufikia malengo ni kwa sababu tuna tabia ya kupuuza. Sasa mimi nataka niwape faida kwa vijana ambao wanafanya graphics, vijana ambao wanajihusisha na biashara yoyote ile ambayo inawazunguka wateja, ima kwa njia ya kimtandao ama nje ya hiyo, lakini nawalenga zaidi ambao wanafanya biashara zao katika njia ya nini, ya kimtandao. Kama umebahatika kutembelea akaunti yangu ya CN Graphics, unaweza ukaona hizi ni posti za watu ambao wamekuwa wakinitembelea mimi, lakini reality, huwezi kujua biashara yako ni watu gani ambao wanakufuatilia zaidi. Sasa nimekuja na kitu fulani hivi kama faida. Kuna link nimeweka hapo chini. Ukitembelea hiyo link, itakuleta katika akaunti yangu hii hapa ya one link, ambayo inafahamika kama zaap. Sasa katika profile yangu utaona ya zaap kuna picha yangu, kuna jina la biashara yangu, lakini pia kuna caption fupi nimeweka, lakini nimeweka email yangu, nimeweka namba ya simu, nimeweka Instagram, nimeweka TikTok na nimeweka YouTube account shortcut hapa. Mtu yeyote akikliki katika hizi icon itampeleka katika akaunti zangu. Lakini chini unaweza kuona kuna product ambayo niko nafanya purchase, yani nauza, kwa sababu nafundisha mafunzo ya graphics kwa vijana ambao wanaibukia kutoka mavioni mtaani, waliokuwa makazini, na wale wenye penda kuijua. Hii ni sehemu pia ya kibiashara, kwamba nauza product zangu kwa njia kama hii. Kwa hiyo kwa yeyote yule atakayependa product za mafunzo, akikliki hapo ataletewa katika akaunti hii hapa, maelezo haya kwamba bai hiyo kwa price hii, ambayo ni hii ya kwanza nimetoa free, lakini the rest itakuwa ni unanunua. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatembelea, akadownload na akaangalia nini ambacho nimekilenga au nimekusudia. Lakini chini utaona nimeweka WhatsApp, information zangu za WhatsApp. Mtu yoyote ambaye anataka kunidirect kwa kuchati na mimi kwa WhatsApp, basi akiklik hiyo link inampeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp akaunti yangu. Lakini kwa wale ambao pia wanataka kutembelea akaunti yangu ya Instagram ili kuona kazi zangu, pia naye atakaye kliki itampeleka direct katika akaunti yangu ya nini, ya Instagram. Lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia video zangu mbalimbali za masala graphics na Android solution, pia wanaweza kakliki hapo, kwa maana kasubscribe na akaendelea kupata updates ambazo nakuwa anaziweka katika nini, katika akaunti yangu ya YouTube. Sasa hii ni faida kwa anayefanya biashara, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, ukija kwenye dashboard ya Zap, ukiwa umeshafanya umejiunga dashboard hii, I say it's so amazing, kwamba kama unavyoona hapa inaonyesha akaunti yangu na link ya akaunti yangu, lakini unaweza ukaona pia inanionyesha kwamba akaunti yangu mimi sijai upgrade, kwa maana sijailipia kwa mwezi, ambao ni almost kama dola 7-9. Hapa edit page, community, hapa ndo kuna maajabu pia. Kuja kwenye community, hawa ni watu ambao wamejoin, lakini hilo sio lengo. Nachokusudia cha pili, kwamba kuna monetization. Hii ndio sehemu ambayo mimi nailenga zaidi. Hapa monetization imekuja katika namna mbili. Kwa wale ambao wanauza product, itakuonyesha kwamba price ni dola hiyo, lakini sales walionunua ni watu kadhaa, na kiwango cha pesa ulicho gain utakiona hapa, kama ni dola 10, 20, 30, 40, 50, utaona hapa. Na mifumo yao ya kulipia iko miwili. Wa kwanza ni huu wa kutumia strip account, ambao huu kwa baadhi ya mataifa ni ufanyi kazi, except kwa wale ambao watu wako kama Marekani, USA, wanaweza ka nani. Kwa hiyo sisi bado tunasubiri PayPal account, ambayo soon itakuwa ikifanya kazi, na itakuwa ni njia nyepesi sana ya kuuza product zako. Lakini nje na wewe kwa kunufaika kwa kuuza product kwa kupitia hii pia, analytics hapa unaweza ukaona inakuonyesha kwamba unique visitors ni wanane, impress ni nane, lakini new subscribers per day utaonyeshwa hapa, na hapo utaonyeshwa revenue, kwamba mtu akisubscribe wewe una gain, unapata.
Kwa hiyo unaweza ukaona mimi tangia nimeanza, ukija kwenye filter unaweza kuona kwamba mpaka sasa hivi watu walio subscribe ni 54 tu, lakini nimeweza kugain dola ngapi? Dola 56. Na ilikuwa ni dola 54 hapa tu, nimekaa siku ngapi imekuja dola 56. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kibiashara. Utauza product lakini at the end of the day watu wakiwa wanafungua accounts wana gain more. Lakini faida nyingine kubwa zaidi, mfano mtu akafungua account alafu then akawa anauza product zake hapa na product zake anauza kwa mtandao. Kwa hiyo huyu wote anufaika mara mbili, yani karibia pasu kwa pasu na gain zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona faida kubwa ya kuwa na zap account. Lakini pia unaweza ukaona mimi kikubwa ambacho kwangu, kiachana na masala ya payment ambazo wanalipa wao, sehemu kubwa yenye faida kwangu ni sehemu hii hapa ambao kwenye top source kwenye top locations na sehemu ya last activities. Mi napenda nikiona kama kuna watu wanatoka abroad wanaweza kutembelea akaunti zangu wakapata vitu fulani ambavyo mtu anaweza, ukiangalia kama hapa kuna mmoja kutoka Marekani, kaangalia akaunti yangu kuna watatu kutoka Ujerumani, kuna wanne kutoka Tanzania. Tena hii ni kwamba ni kwa huo muda wa hizi tarehe ambazo wanakuwa wamenipa, tarehe 25 mpaka tarehe 27. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kijana yeyote wa Kitanzania, Kenya, Uganda, Malaysia, yote yule ambaye ananifuatilia, mimi namshauri usiache kujiunga na Zapu. Zapu ina faida zaidi ya tatu au nne. Ndio maana unaona mimi mpaka leo hii watu wengi wamekuwa kitembelea akaunti zangu. Kwa naweza nikapata customer wa kufollow akaunti yangu ya YouTube. Wapo ambao wananifuata moja kwa moja inbox, na wapo ambao wanaweza kupurchase nini hizi products zangu kupitia Zapu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kujikomboa kifedha kwa mtu yoyote ule ambaye atapenda. Na namna ya kujoin sio kazi. Nimeweka link hapo chini, ita click hiyo link. Chini ya hiyo link itakupeleka hapa kwenye utakuta pameandikwa Zap. Yaani itakuletea account ya join, then click join. Mambo yanakuwa ni bulbul. Kwa hiyo utakuja hapo. Kwa hiyo direct itakupeleka kwenye eneo hili hapa, kisha utakuja katika sehemu imeandikwa sign up for free. Kwa hiyo utajoin hapo, utajaza, utajoin kijapa sign up for free, utajaza account yako, na utakapomaliza basi utakuwa na muonekano kama huu ambao ndio dashboard yangu kuu ambayo inanionyesha sales kama nimefanya kwa leo, siku 7 zilizopita, usiku 30. Lakini pia itanionyesha community ni ngapi, page activities, itanionyesha impressions, hivyo. Kwa hiyo nakushauri kama kijana mwenzangu, make sure kwamba unakuwa umejiunga na Zapu. Zapu ina faida zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni kwa kunifuatilia, naitwa Sini Grafx. Kama umevutiwa na video hii basi si vibaya uka subscribe ili uweze kupata na faida zaidi.